We, si nilikwambia upeleke hii mguu hospitali. Hii mguu itakuja kuletea shida. Sasa nakuuliza, mguu na si yako inakufinyilia wapi? Unaona, wewe kaa tu. Pilipili usiwaikula ya kuasia nini? Lakini najua kwa nini uende hospitali. Wewe unaogopa kwenda kudungwa sindano ya hii mguu. Acha unazajuaje kama hii inakuanga peni. Shauri yako, utashindwa hata ukibiza hadi ushinde ukibiza wasichana. Shauri yako. Kaa tu hapo na hiyo mguu. Utaona. Si yangu. Hello. Mshtakiwa kwanza majina yako kamili? Majina yangu kamili ni Ngoria Sunko Amasunko, MIB Mr. Money in the Bank Burukaliwa original mnyama mbaya. Mshtakiwa pili majina yako kamili? Majina yangu ni fupi kama mimi, naitwa Joachim Ule Katuosis. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Mnashtakiwa kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 2016 katika mtaa wa Vurumai ulioko kaunti ya Tufumiliane katika mpaka wa Nairobi na Machakos. Mlitenda makosa mawili tofauti. La kwanza lilikuwa ni kuwasumbua majirani wenu na kuwatisha maisha. Na la pili ni kwamba mlishtakiwa mkiwa mlikuwa mnaweza kuwasumbua majirani yenu kwa kuwapigia kelele. Na wanapokuwa wakijaribu kuwaeleza mutulize makelele yenu, mliweza kuwageuka na kuwarushia matusi ambao hayana mfano na kujaribu kuwajeruhi wengine. Leo hii mmefikishwa kwenye mahakama ili ibainike kama mna kesi ya kujibu au la. Mshtakiwa kwanza nakubali mashtaka au nakataa? Nikataa kitambo kabisa, hata sasa inaendelea kukataa na hata kesho kuta na next year nitakataa. Hakuna. Mshtakiwa pili nakubali mashtaka au nakataa? Hai, si nilikataa jana. Kiongozi mashtaka, tupatie mwelekeo wa kesi. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, washtakiwa wawili ambao wako mbele yetu kwenye hii mahakama leo hii ni watu ambao wamekuwa donda sugu kwa wakaaji wa Vurumai. Hawa watu wawili tarehe ambao uliotaja mheshimiwa hapo awali, waliwahi wavamia wale majirani wao ambao walikuwa wanajaribu kuwarai ili wapunguze kelele za redio. Wakawavamia, wakawajeruhi, na mheshimiwa, inasemekana pia kuwa wamefukuzwa kwenye ploti nyingi kwa hizi tabia zao mbaya. Na upande wa mashtaka tunao mashahidi wa kutosha kudhibitisha kile ambacho tunajaribu kusema hapa ama kuwakilisha leo. Na kama wewe ni shahidi, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Shahidi wa kwanza kizimbani. Fahamisha hii koti majina yako kamili na tuambie wewe ni wa dini gani. Naitwa Justina Pindinya John au Ajuso, Misel au Malia. Ni gani sasa nafaa nitumie? Tumia Justina Pindinya John. Nino hii Biblia kirudi maneno haya nyuma yangu. Mimi Justina Ajus. Mimi Justina Ajus. Na hapa ya kwamba. Maneno nitakayosema mbele ya hii koti. Ni ya ukweli? Ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie. Bi Justina Apindi. Nyajon. Ndio mheshimiwa. Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Mimi nafanya kazi ya kutengeneza samaki kale pale katika mtaa ya Vurumai. Unaweza tueleza kile kilichotokea tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu? Mheshimiwa, hiyo siku.
Hiyo siku mimi nimetoka Kesa. Maana mimi ni muombaji sana. Kesa. Kesa. Sasa nimerudi nipate angalau singizi kidogo ndio niamke kwenda soko. Wapi? Ndio hao majirani wameweka dombolo kidogo hivi wanaweka hii ya rasta kidogo hii wanaweka hii ya sijui Kristo. Sasa mimi nikasindwa nitalala kweli? Endelea. Mheshimiwa, ikabidi nitoke niende nikawaambie tafadhali mimi nataka kulala kidogo. Mtoto wangu pia Munson Sibi. Mutu ntile anajaribu kulala, hakuna usingizi. Juu ya kelele ya mziki ya kutoka kati. Ulipoenda pale nini kilichotokea? Hao vijana wawili vile unaona wanatosana na mende. Usitumie lugha. Nimesema tu wanatosana, si ati hao ni mende. Nimesema tu wanatosana. Hii pande hii inavaa overall ya kutengeneza magari. Ikanirukia single. Ikaniangusa pap. Ingine ikakuja ikachukua miguu yangu ingine. Wewe baada ya kufanywa haya yote ulichukua tu gani? Gangalo boda gala aliumia mimi. Huyu kiateka wetu wa plot. Aliona hii yote inafanyika akasema huwezi fanyia mama hii yote. Akakuja ti anasaidia. Yaani ajuza ameona plot mzima tu ni watu wawili, ndio kapu na songo. Huyo mwanamke ni nani? Mimi nakuuliza huyu si. Mimi hata sijui lakini bora vile imeingia ngumi. Hata unendelea. Ngumi ya mwisho. Ana kwapi unapigana kama mwanamke na makofi hapa si. Sisi hata niko na unakuja na mwambusha tena. Anafikiria mifuko inajaza hapo. Tunapiga bonato kwa kelele kwa kulala bonato. Kwani tukipiga bonato tu bana. Mekataa kulipa. Ni bana. Unajua unatakiwa hata wewe tunaweza kufanya kama ajuza. Tunaweza kukufanya kama ajuza. Mheshimiwa, ile walifanyia galgalo huda galo hata yangu ni angalau. Walifanya nini? Yangu ni au siseme niulize. Kwa nini manufaa hii koti tafadhali tuleze tu kile walichofanya. Unajua galgalo huda galo ni horia. Na anafunga tu leso peke yake. Hakuna speed gavana. Wafunga watu wa kila kitu. Hatua gani uliochukua mchukua? Kwa sababu gando bado alipokuwa wakati leso yake imetoka ikabidi mimi niache sida yangu kando, nimfunike yeye. Na tukakimbia maana ukisazidiwa na unga, maji kisidiwa unga utafanya nini? Sasa galgalo ndiye akapigia polisi. Akasema iko sida katika ploti yetu. Unaweza tambua watu wale ambao walishambulia? Siwezi nikasahau hata kuagiza totoa. Wako wapi? Wale pande ile pale. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa kwanza. Ndio mheshimiwa. Kuna maswali kwa shahidi? Kabisa nikose. Nikose nicheke kweli. Uliza. Sasa wewe na familia yako hii unaita familia. Ni siku gapi msaipika umeona hapo na ufundo hapa hiyo watoto ya samaki. Na msaiharibu hewa na hiyo hapo. Kikaribu kila siku hiyo ndio staple food yangu. Na hiyo siku. Ngonja acha mdomo. Na ile siku niliwapeleka kwa Karogaro. Bwana siku kuja hapa kotini. Galgalo mwenye anaopenda omena. Kwa ndio sababu hakuna kitu angefanya. Nikieleza hii mahakama. Huyo mtoto unasema tuliamsha. Unajua hii mtoto ni wangu. Naweza ambia hii mahakama huyo mtoto ni wangu. Mtoto wangu. Kifua yake ni gitagita kama ya baba yake. Mguu yake ni kama ya toothpick kama ya baba yake. Kila kitu kwake ni kama ya Profesa Onduto. Hiyo wewe ambayo ni size ya chupa. Utakuwa aje baba ya mtoto wako? Sasa before tukuundaunde hivyo ilikuwa umeundwa kama mara ngapi hivi? Msee yangu amewahi ni gonga kichwa kidogo kama mara 6 hivi. So yetu ilikuwa kama ya ngapi hivi? Hiyo yenyewe ilikuwa ya 8. Ya 8? Peke yake. Mimi nifikie ulipiga ifike ya 9 na wewe. Unaona niangushanga. Kwa hivyo nakubali kwamba ulimwasote? Ni tulimpanguza tu kidogo. Kidogo. Hivi. Mshtakiwa pili na maswali kwa shahidi. Siwezi kosa maswali. Niko na mingi. Uliza unanko. Ajuzi, acha nikuulize swali moja. Si bwana yako anakuja ku watch wrestling na news kwetu kwa sababu hamna TV. Unajua yeye anajua amesoma sana. Adui unamweka karibu. Adui umweki mbali. So nimekuwa kikuja kwenu awaangalie nyinyi ni akina nani? Maana mmetusinda, atujui mmetoka wapi na mnaelekea pale gani? Madam nikikunja hapo, Tunaanza hapa nini tafanyika? Wewe umemaliza maswali wewe. Umemaliza maswali? Mimi ama nikiendelea kumuuliza hivi tutakuwa tunapoteza wakati. Kiongozi mashaka kuna shahidi mwingine? Kuna shahidi mwingine wa pili. Nyumbani tukamuuliza. Sasa wakati wako unaweza endelea? Endelea. Shahidi wa pili kizimbani? Ndomo. Ngalia mwingine. Wewe hivyo sawa. Ingia kwenye kizimbani. Ako sawa. Sawa. Ingia kwenye ndani. Lazima utumie hiyo kitu. Lazima hii ni sheria ya Kiislamu. Sawa sawa. Safahamisha hii koti majina kamili. Kwa majina anaitwa Galgalo wako Jato Borano.
Inua yu mkono wako wa kulia. Mimi Galgal. Mimi Galgal. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno nitakayosema mbele hii koti. Maneno nitakayosema kwa hii koti. Ni ya ukweli? Ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli tupu. Ee Mungu nisaidie. Ee Mungu nisaidie. Bwana Galgal. Ayo. Eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi? Mimi anafanya kazi ya usafi na kuangalia angalia boloti, lakini boloti ya bana yangu. Na unaishi wapi? Mimi anaishi Ubande ya Vurumai. Vurumai. Unaweza eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapa? Mheshimiwa, mimi akiangalia anaona wale watu wawili. Mm. Wale watu wawili mheshimiwa amesumbua sisi ndani ya boloti. Ah, watu wawili. Ah, watu wawili. Watu kudogo lakini atasumbua yeye akili. Wamesumbua nyinyi aje, wamesumbua aje? Mheshimiwa, hii watu wawili mara anapiga makelele kwa boloti. Mara analeta wasichana. Mheshimiwa, mimi kitu mimi saa zingine dunia naona maneno mingi. Endelea. Alafu mheshimiwa, kitu kingine mimi anasema kwa hii kotini. Hao watu wanajisaidia ndani ya boloti. Unamaanisha nini? Wanaharibu boloti. Ukiamka asubuhi haja zao wanaenda kwenye ploti. Ndani ya boloti mheshimiwa. Na kulingana na ile uchunguzi wetu mheshimiwa, hiyo kitu ni size yao mheshimiwa. Wewe. Na jambo fulani ama kuna kesi moto pembeleto hapa. Weka mashahidi, tueleze kile kilichotokea. Juzi. Wameweka radio sauti ya juu. Hao wawili. Hao wawili. Sasa mheshimiwa, wakati wanafanya hiyo makelele yote, jirani yangu juzi. Ajuzi. Alienda huko akaambia wao naomba abanguze nini? Abanguze sauti. Wapunguze sauti. Abanguze volume. Sasa mheshimiwa, hiyo wakati anaambia abanguze sauti, wao wamekataa. Wameanza kuvurugana na nani? Na hii madama anaitwa Ajus. Ajus. Nini? Walimfanyia nini? Kuna walimshika, walishika yeye wakachapa mama ya wenyewe. Wakaanza kuchapa ule mama. Wakatoa nguo. Ulifanya nini kama kiateka? Mimi kama kiateka mheshimiwa, nilipiga simu, nikapigia polisi simu. Eleza hii mahakama, unaweza tambua hawa watu wawili ambao waliwachambulia? Mheshimiwa, hata nikifunga hivi macho angalia, si ndio hii mbili? Sawa, ni hayo tu mheshimiwa. Mshtakiwa kwanza? Ndio mheshimiwa. Uko na maswali kwa shahidi? Kabisa, nikose nichekwe. Uliza. Garogaro, wewe ni rafiki yetu mzuri sana. Aya. Sasa bwana unataka kuchomea picha. Nyinyi amefanya makosa, lazima face the challenge. Mara mwisho ulipika lini? Sikatai mimi abana pika, lakini mimi akipiga maraundi alafu nyanya anaitia mimi chakula, mimi hata kataa kweli. Na nikieleza hii mahakama ya kwamba aya, wewe mkashikana na ajuza mkatuleta hapa koti ni juu ya kitu moja. Umekuwa kituzoea. Ulikuwa kutuzea sana na kuja tunakupatia chakula. So hiyo siku ulikuwa umetufika wapi? Hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Ndio tukakataa kukupatia chakula, mkishikana na Biajuza, mkatuleta hapa kotini. Naweza kuwa naongea uongo kweli? Hiyo yote anaongea uongo. Hapana, hapana, yona hata mimi nimekataa. Nakuuliza. Polisa. Uko na radio? Sasa hiyo anasaidia nini? Are you mobile? Aye. Are you telephone? Hakuna. Bas. Amemaliza? Sina swali lingine. Sasa hiyo imekusaidia na nini? Mshtakiwa wa pili, una maswali kwa Saidi. Galgalo, wewe na Ajuzu mnasema sisi tunaendaga haja hapo kwa plot. Aya. Ukiangalia na unasema inatoshana na sisi. Saizi ni si ungeleta hapa mheshimiwa ione ndio ajue yeah, kama ni yetu ama sio yetu. Yes. Juu tunashuku inaweza kuwa ni yako. Unajua ukiona hiyo evidence inaendanga zigzag. Tunaijua sana. Na ni kwa sababu ya ile miraa yeye. Huyu mtu. Kwanza nyinyi abana mheshimiwa hakikisha hii watu wajarudi ndani ya hii boloti kwa sababu mimi atakatakata nyinyi. Hiyo maneno natoa kwa mdomo wako inaweza kuweka mahali pabaya sana. Aya, bole. Bole mheshimiwa. Chana naye. Umemaliza maswali wewe? Nimeshamaliza. Ninaomba. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine? Ah, kuna shahidi mwingine ambaye ni inspector wa polisi. Asante sana kwa wakati wako. Asante. Mimi sini asajendi barika minyo na hapa ya kwamba maneno nitasema mbele ya kotini ukweli. Ukweli mtupo ya Mungu nisaidia. Sini asajendi Bandika. Eleza hii koti unafanya kazi katika kituo kipi cha polisi? Mheshimiwa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Furumai polisi mheshimiwa. Na mimi niko katika kitengo cha kupambana na ghasia. Eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu. Ndiyo mheshimiwa. Endelea. Nakumbuka niliitwa kutoka ploti moja hapo Furumai mheshimiwa. Na mtu ambaye ni caretaker wa ploti moja hapo anaitwa Kalkal mheshimiwa. Mlichukua toa gani? Mheshimiwa, nilienda mara moja pale kwa sababu sisi ni utumishi kwa wote. Kwa kweli nini ulikumbana na nini?
nilikumbana na hawa vijana walikuwa wameleta furugu katika hiyo ploti mheshimiwa Kalgala alikuwa kwa kweli ametolewa nguo. Mheshimiwa baada ya kufanya uchunguzi ulikuta hii ni maisha yao ya kawaida kwa ile ploti. Kwa hivyo wapangaji hawakuama majirani walikuwa wanalalamika walitaka usaidizi. Kama afisa wa polisi kuna hizo sheria ambazo zinazuia vitu kama hii ambao wapangaji na ndiyo mheshimiwa, sheria inasema ya kwamba mtu yote ambaye ni mpangaji ama anaishi kwa nyumba anataka atekeleze amani na majirani kulingana na ile ile sheria ambazo zimewekwa na mwenye ploti ama pale ploti ni sheria za nchi yetu constitution mheshimiwa, na pia kuna mwenye ploti masharti ambaye huweka katika ploti. Na wakati nyinyi mlipogundua kuwa wanafanya makosa kufanya uchunguzi wako ulichukua hatua gani mheshimiwa? Baada ya kufanya uchunguzi na tukakuta kwa kweli wanazua furuku na walikuwa wakali, mheshimiwa, niliweza kuwashika na kuatia mbaroni na kuwafungulia mashtaka mheshimiwa. Hao wawili unaweza kuona kwenye ikoti? Ndio hao mbele. Ndio hao mbele ya makao mheshimiwa. Na tu mheshimiwa. Mshtakiwa kwanza? Ndio mheshimiwa. Una maswali ama la? Niko nayo maswali. Uliza. Utumishi kwa wote? Ndio. Kuna ile sheria inasemanga ya kwamba ukipata vurugu mahali unakuja unaingilia ama unaiacha? Sheria inasema ukipata vurugu mahali unaleta amani hapo. Unaleta amani. Ndio. Sasa wewe kutushika kutuleta hapa hiyo ndio amani? Ndio hiyo. Na maybe unazambia judge kidogo, ulipata hao watu tumewaundaunda vizuri ama hatukua tumefanya kazi vizuri? Mlikuwa mmefanya kazi mbaya sana, ndio sababu mko hapo, ndio sababu niliwashika. Kwa sababu hiyo ni plot ambayo mnatakana muweke amani kwa kila mjirani yako. Askari zimi sina swali na yeye. Wewe uko na maswali? Mimi sina swali kwa huyo askari. Askari endelea na kazi mzuri ya kulinda amani. Asante. Kama hii ndio amani ambayo mnalinda ya uongo. Asante, tutaendelea. Endeleeni. Asante. Unasikia nabii endelea na amani ya uongo anasema ndio. Si amani ya uongo. Kiongozi wa mashtaka kuna shahidi mwingine? Iko nini kote ina gani? Mheshimiwa, kuna mashtaka mwanzo shahidi wako ni moja mwezi wa kwanza. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Koti hii imesikiza ushahidi uliotolewa hapa na imebainisha mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa upande gani? Washtakiwa. Wakati wenu kujitetea umefika. Hapo kuna tu. Na kuna jinsi tatu za kujitetea. Jinsi ya kwanza mnaweza amua kuvuka kwa ni washahidi. Amtaapishwa na kuuliza maswali na kiongozi wa mashtaka. Na jinsi ya pili mnaweza amua kusalia penye mpo. Hamtaapishwa na hamtaulizwa maswali. Mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ndio ya mwisho. Mnaweza amua bado kusalia penye mpo, mnyamaze mngoje uamuzi wa koti. Wewe utajitetea kwa wapi mshtakiwa kwanza? Fadhali. Uko na shahidi? Sina. Hii kesi ishaisha, sisi hatuna. Mshtakiwa pili utajitetea kwa upande gani? Hapa hapa. Uko na mashahidi? Nilikuwa na yeye lakini nikaona hii ni kesi ndogo. Ni hayo tu mheshimiwa. Asante sana. Tunachapa na tunarundia. Mshtakiwa kwanza? Oh yes mheshimiwa. Majina yako kamili. Okay, kwa majina nanitanga Goliath Sonko wa Masonko, MIB AKA Mr. Money in the Bank, Mr. Burukaliwa original. What is your age? 21. Unaishi sehemu gani? So hiyo buta yetu inaitwa Vurumai katika mtaa wa Tuvumiliane. Uko na bibi? Lakini nimeona mzuri hapa. Uko na bibi? Pana labda nipate mmoja. Uko na watoto? Eh? Uko na watoto? Wako huko. Wako huko. Ni wakati wako kujitetea? Mheshimiwa, kwa kusema ukweli, Biblia inasema ya kwamba sisi tuishi na amani. Hiyo siku kuna wimbo tulikuwa tunajifunza ambao tulikuwa tunaenda kudansia watu sando wanatutolea kakitu. So tulipokuwa tuna dance hivyo, mama mwingine akatoka from nowhere. Huyo mama yani kazi yake ni kupika omena, samaki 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 samaki. Hata sasa hivi juu kimkata hapa hawezi toa damu. Atatoa maziwa ya hoiti maana amekula samaki sana. Akuja akasema, hey, nasema mzima radio. Nasema mzima radio, nikamuliza hiyo radio nikinunua ulikuwa hapo. Sami kakanipanda ya. Na unajua mimi hapo nikikuwa 100 volt recharge. Wanga kichwa yangu inachemuka, hata mbura yangu naweza kukimbia. Jaribu na ule, nimekwambia ujaribu na huyu. Unajua huyo ndiye askari asikiange uchungu. Nikaanza kumuingia marefu. Kushoto, kulia. Huyu ndugu yangu juu naye ni muoga, akachukua mti na kuna kamba akamfunga mguu. So akihudumia side za mguu, mimi nilikuwa side ya juu ya juu. Wacha hiyo nyingine nayo ikunje. Hii inakulanga mira, inatafunanga mira kila siku. Nayo ikakuja, achane naye. Akanishika hapi hapa, nikaumia. Naye tukararisha chini. Tukawaunda.
tukawatia adabu, tukawatia adabu. Wakatushika akatuleta hapa. Mimi nasema hii koti kiniachilia saa hii. Mimi nitarudi kanisa nikuwe kijana mzuri na sitai pigana ama kutusiana. Ni hayo tu. Mshtakiwa pili? Ndio mheshimiwa. Majina yako kamili? Naitwa Joakim Ule Katuosis aka Hustler. Baba yao. Una umri gani? Niko na 33. Lakini 3 ni uongo. Umeoa? Ndio. Nilidanganya nikichukua kitambulisho. So ndio 30. Umeoa? Ah, sijaoa. Ndio naangalia angalia. Uko na watoto? Ah, sina watoto. Wale wako huku. Unaishi mtaa gani? Naishi mtaa wa Vurumai hapo katika kijiji cha Tuvumiliane hapo. Na wakati wako wa kujitetea? Mheshimiwa, ukiangalia hiyo maneno yote. Hii ni pesa imemwagwa kuniharibia jina. Mimi huyu Sonko unasikia sijawahi muona. Namuonanga tu huko. Haya. Haya. Huyo ajuz unasikia hapo mimi nimsikia tu nikipita. Kijana mzee. Lakini huyo Galgalo huyo wako na nia kutuharibia jina. Ako na deni yetu kubwa sana kwanza. Wewe na nani? Mimi na huyu. Sasa yes. Unasema wewe umesema hujawahi ona huyu. Na sasa hivi tena unarudia tena unasema ajuzi akipigana. Nilikuwa namaanisha sijawahi muona akipigana. Sisi ni vijana wazuri mheshimiwa. Na acha niseme ukweli kwa sababu leo ni siku ya kutoboa. Vile umesikia huyo ajuzi akisema. Hao watoto unasikia wakisema wake wawili. Hao watoto ni wasonko. Na mimi niko na ushahidi. Ukiangalia mapua ya hao watoto ni mrefu kama hii ya Sonko. Umeanza kusema ukweli. Sasa mheshimiwa, naomba hii koti ichunguze vizuri na iangalie hii maneno vizuri. Na nipatie mbona. Watu kama sisi ambao hatuna makosa, tunafaa tuachiliwe. Mheshimiwa, mimi naomba hii koti ituangalie kama sisi ni watoto wazuri wa Mungu. Kabisa. Mimi nimemalizia hapo na ninaomba tuachiliwe tukienda kwa sababu hii Nini? Simasikia tumeachiliwa? Kama. Kiongozi wa mashtaka una ile ingine nimebakisha nitatuma na mimi. Maoni gani? Mheshimiwa, ukisikiza hii kesi kwa makini sana utaona kuwa haya ndio wale wa Kenya wengine ukumbana. Watu ambao wanakuja mara ya kwanza, ukiona mara ya kwanza kija au wakitafuta hizi nyumba, wani watu wapole sana, wanakubali kufuata zile sheria ambazo unawapatia, lakini mwishowe wanatokea watu kama hawa. Mheshimiwa, mheshimiwa, hawa wawili Joakim na Sonko wa kwa yale maneno ambayo pia wamesema wakijitetea, utapata kuwa wanakubali kuwa waliwajeruhi wale majirani wao, walikuwa wanapiga kelele na kukosa pia heshima, wakuwa pia wanaenda haja kubwa na ndogo kwenye zile nyumba. Mheshimiwa, hawa ni watu ambao ni hatari kwa usalama, na kama mfano kwa wale wengine ambao wanataja kama hizi, ningeomba koti hii iwaadhibu na iwe mfano kwa wale wengine wote ambao utenda vitu kama hizi. Ni hayo mheshimiwa. Asante. Asante sana kiongozi wa mashtaka. Washtakiwa? Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Kulingana na ushahidi uliotolewa hapa kwenye mahakama, imebainika ni wazi kuwa nyote wawili mliweza kushirikiana na kuwajeruhi wakaazi wenzenu wa ploti mnaoishi pamoja. Na kulingana na sheria iliyowashtaki ambayo iko kwenye Penal Code ya Cap 63, sheria za Kenya na nchi hii, sura ya 24 inaozungumzia assault ama disturbance. Yani? Na ukipenda Kiswahili inasema kujeruhi ama kuweka majeraha ama usumbufu. Katika mstari wa 250 na 251. Washtakiwa mnatakiwa mfahamu kuwa ni hatia kwa yoyote yule kumvamia na kuweka jeraha mwenzako, na kwa makosa koti hii haitakuwa na huruma na nyinyi hata kidogo. Pale kuna jamii tofauti. Sawa? Kuna jamii tofauti, different families. Wewe kama familia kivyako na kuna wengine. Kuna sheria za kuishi mahali ambapo ukae wewe peke yako. Ikiwa unataka kuwa msumbufu na kufanya vituko vile unavyofanya, tafuta pesa zaidi, nenda kakodishe main house ukae peke yako.
Kuna wale ambao wanakuja masanani za usiku, unakuja kupiga miziki, unakuja sanani usiku, unakuja mlevi, unakuja kugonga milango za watu. Kuna watu ambao wanakesha kazini, ambao wanakuja saa hizo halali na maybe anarauka tena kazini asubuhi. Wewe unakuja sanani ya usiku, unakuja kumgongea, anashindwa hata kupumzika. Munaenda mkisumbua kila mtu, na mnapoelezewa badili kumeza kibri chako, unasimama kutaka kupiga wengine na kutukana wengine. Kama wewe una hasira sana, kwa nini usio na hasira utafute pesa ujenge nyumba yako? Hiyo ndio tulikuwa na plan nayo. Koti hii itakuwa na huruma na nyinyi na imewapatia, imewapata na hatia na inawafunga kila mmoja wenu kufungo cha miaka 18. Hey! Na kazi ngumu korokoroni. Wewe ni yote mzima. Muna siku 14 za kupata rufaa kama mjadilika na uamuzi wa kesi. Hey! Hey!